tayari? Zunguka ile side ya kule ukae hapo. Tushike mic na hapo. Nene. Sultan, mambo? Poa. Uko poa? Mashallah mpendeza. Thank you. Kule mtazamaji amezoea tu Sultana kwenye filamu. Wengine tunakujua majina kama hivi. Hebu leo tu surprise utuambie majina na unatokea mtaa gani? Kwa majina anaitwa Mwanasha Johari. Mm. Lakini watu wengi wao wanakosea kulitaja jina langu. Mm-hmm. Mwanasha Johari. Mm-hmm. Ya na natokea mitaa Kwale County. Sure. Ni kitu gani kimekufanya leo umekuja kwa Mvera Launch, umechukua muda wako umekuja sehemu hii? Support. Pengine umejiona na Mvera pengine kwa njia moja au nyingine au inakuwa? Hapana, sijajiona na Mvera. Ni vile hii production ni mali penye nilianzia mimi kama Sultana. Kwa hiyo nimeona itakuwa vizuri nikisupport. Ya kwa sababu unajua Mungu akikuweka katika nafasi nyingine ni vizuri kumsaidia mwingine na kusupport mwingine. Ulianza lini pengine kwenye production ya AR? Kama sijakosea 2019. Imekuwaje experience mpaka sasa hivi? Experience imekuwa nzuri na ndio maana hata pia leo mimi pia Mungu amenifanikisha nimekuwa hapa. Umeonaje reception hapa sehemu hii, ujio wa watu tofauti tofauti, nasikia kutoka di county nyingine. Umeonaje pengine tofauti gani na filamu zingine? Nimefurahi kwa sababu kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi sana. Na hata pia nimefanikiwa kuja na fans wangu 11. Ya niliwapatia challenge na wakafanya, wakapita. Kwa hiyo nikachagua almost out of fans 500. Nikafanikiwa kuchagua fans 11. Ya kwa hiyo tumejitokeza kwa wingi na shukuru. Challenge ilikuwa ni gani? Challenge wataje mafunzo mbalimbali ambayo wamejifunza katika kipindi cha Sultana. Yeah. Na most of them walikuwa wanasema mafunzo gani? Wanajivunia kuona kuwa watu au Kenya au tuseme dunia nzima kwa ujumla ina support disability. Yes, kwa sababu disability is not an ability. Yes. Tuzungumzie kidogo tu kuhusiana na Sultana, pengine imekupatia faida gani vitu kama hivyo before tuende kwa changamoto ambazo umepitia katika kufanya kazi kwenye Sultana. Kikubwa zaidi heshima. Heshima na thamani yangu kama msanii imepanda na mengi, ni mengi lakini yeah. Na opportunities mbalimbali. Opportunity kubwa ambayo imekuja kupitia Sultana ambayo mwenyewe kutarajia kwamba itatokea. Ilikuwa kuni gani? Ni surprise. Unaweza kutuibia tu kwa leo. Ni nyingi lakini ni yenye iko karibu, ni nyingi lakini ile ambayo iko kabisa ni surprise kwa fans wangu. Yeah. Ambayo surprise hiyo utasema lini ama utatangaza lini? Surprise haisemwi. Kwa hiyo utaona tu boom. Sure. Changamoto gani ambazo umezipitia katika utayarishaji wa filamu Sultana kule? Changamoto hakuna kwa sababu I was prepared. Yeah. After Sultana sasa hivi tunatarajia kwamba tunakuona kwenye sinema gani, kitu kama hivyo, filamu gani? Nyingi sana. Na kama nilivyokuambia opportunities na pia hiyo ambayo umesema filamu ziko nyingi tofauti tofauti, lakini inshallah ile ambayo itakuwa kwanza kutoka nitawajulisha. Unahisi kuna umuhimu gani katika kupush sanaa ya uigizaji, sababu Daudi anguka pale bosi amesema kwamba wako na mikakati ambao wanataka kupush sanaa hii kwenda mbele zaidi na zaidi? Mikakati? Amna kikubwa zaidi ya support. Mikakati ni mengi lakini ukipata support kama hivi, unaona yeye ni producer lakini sisi tumekuja kumsaidia, kusupport. Tumeona kweli producer anataka sana kutusaidia, anataka sana kutujenga. Kwa hiyo kikubwa naona ni support. Unajua ukipata support unaweza uka Yeah. Mabosi wale baada ya kumaliza Sultana sasa hivi ameleta beki. Umependa nini kwenye new series ya beki? Kila kitu, obvious. Kila kitu ni kizuri kwa beki. Wasanii naona kazi yao kazi nzuri. Yeah. Sure. Yeah. Tuzungumzie Sultana hapo katikati, mwisho kulikuja akaja Maria kwenye ile show. Ujio wa Maria kule ndani ulionaje? Haukuona kama competition pengine? Ameletwa star fulani ambaye alikuwa kwenye series nyingine, amekuja kwenye Sultana pale ni star. Ilikuwaje?
I am my own competition, kwa hiyo sioni kama kulikuwa na competition yoyote. Na pia ujio wake pia ilichangia uzuri au utamu wa filamu, kwa hiyo kila kitu mimi naona kiko sawa. Sure. Yeah. Neno lako kwa mashabiki ambao wanakutegea, wanakufuatilia, wanafuatilia kazi zako, naambia nini tukimalizia? Naambia kuwa nawapenda na waendelee kunisupport, kwa sababu support ni kitu muhimu katika kwa msanii au mtu yoyote yule. Na nashukuru sana manake wamenishikilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na waendelee kunishika hivyo hivyo hata nikiwa katika project zingine, wanisupport, wanikubali kama wanavyonikubalia, na kikubwa zaidi wamweke Mungu mbele. Yeah, na wakue humble na wafanye bidii katika kila kitu ambacho wanakifanya, wasi give up na waendelee hivyo hivyo. Yeah. Shukrani sana kwa muda wako. Asante ni pia. Wewe, wajua mnazia, wae. Watu.